Niko hapo na mungwana anaitwa Duale. Watu wa Rongai hamjambo. Salamu alaikum. Chamge. Wamune. Muko chonjo. Simroja ni rafiki ya ujamaa. Ujamaa tutamsukuma mpaka aingie sekausi. Simu mjomba rafiki yangu. Huyu simuachi. Akipiga kona mimi napiga na yeye. Akienda hivi mimi napiga hivi. Nikijua ameingia sekausi nitawaacha. Nyinyi mmekaribisha mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mmekaribisha. Na unajua mmekaribisha Gashagwa. Na Profesa Kindiki. Sasa munisikize. Unajua nyinyi watu wa Rongai na Baringo, leo nitaongea kidogo, nitaongea Kabarnet Sunday. Maneno nitapasua huko. Maneno siasa tapasua huko. Lakini nyinyi mnajua sisi tunasimamia maneno ya umoja ya Kenya. Mnasikia? Sisi tunataka Kenya ikuwe. Kenya ikuwe nchi moja. Na mnajua sisi tulisukuma mheshimiwa mara ngapi? Uhuru ni rafiki yetu. Kila kitu akisema tunasema yes. Lakini akisema kitu moja tunamwambia akwende kabisa. Maneno ya kitendawili, akileta maneno ya ule jamaa wa kunyoa reli, akileta maneno ya ule jamaa wa kujiapisha, akileta maneno ya ule mtu wa kitendawili na rege, namwambia mheshimiwa rais, hiyo maneno wachana naye. Yengine tunakubaliana naye, na aende astafu kama Mzee Kibaki. Na ya mwisho, kama wewe ni chief, nasikia huko hapa chief na assistant chief na DC na county commissioner, kama wewe hauko, bibi yako yuko hapa na mtoto yako, waambia wasikie habari. Tumesikia kuna njama wale wakora wa Nairobi wanafanya ya kuiba kura kutumia assistant chief na chief na DC na county commissioner. Tunawaambia tutaonana macho kwa macho. Tutaonana wewe chief, hata ukiwa waziri umebaki miezi tano. Wewe fanya kazi yako kulingana na katiba ya Kenya. Maneno ya uchaguzi ya 2022 ya wachana naye, kwa sababu hatucheki na watu. Hatucheki. Jana mlisikia mama mwingine huko kutoka Muranda atalisema tumeiba kura. Huyo mama msameheni. Unajua alipoenda Siaya walimpatia bangi na pombe. Huyo mama alipatiwa bangi na pombe na wale watu wa Siaya, akaanza kurepoka. And I want to tell IBC chair that he must address the country on the matter of Sabina Chege, that they are planning to rig the next election. And Mr. Kenyatta, the president of the Republic of Kenya, must disassociate himself. Lazima amkane huyo Sabina ambaye anasema kura zimeibiwa. Sisi tulifanya campaign hapa Rongai, sisi tulishinda kura. Kitendawili alienda kujiapisha, akaenda kotini, akaenda kusalamia Uhuru Kenyatta, akatenga sisi wote, wakaharibu uchumi ya nchi, wakachukua madeni ya China. Tunawaambia sisi tumeshinda kura, hatukuiba kura.
kama yeye Sabina Chege ameiba kura kama women rep ya Murang'a aseme. Na wale marafiki zangu kina Orengo, wamama wakitembelea nyinyi, wamama wanalalishwa mahali mzuri. Pana patia wamama bangi, mama bangi, alafu nalete kwa jukua. Mbaya sana. Sio ni mbaya. Arambe. Nikisema arambe, mnasema Kenya kwanza. Arambe. Arambe. Nikisema Kenya kwanza, mnasema kazi ni kazi. Arambe. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Nikisema mnasema ile pesa ya mfukoni ya Musalia Mudavadi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Aya, niko hapo na Profesa Kithure Kindiki kutoka Tharaka Nithi. Basi mimi nataka kwanza kabisa